kwa pande zote mbili. Jamhuri ya Afrika ya Kati iliandika bao la kuongoza lililofungwa na Salif Keita katika dakika ya pili, bao lililodumu hadi mwisho wa kipindi cha kwanza. Iliwachukua Taifa Stars dakika tatu baada ya mapumziko kusawazisha bao hilo lililofungwa na Shaaban Ndichi baada ya kazi nzuri ya Shadrack Nsajigwa, Mohamed Banka na Mrisho Ngasa. Wakati wa Tanzania wakigani mechi hiyo ingeisha kwa sare, Bwana Samata alifungia Stars bao la ushindi katika dakika ya 90 baada ya kuunganisha kwa kichwa kona iliyochongwa na Nurdin Bakari. Nashukuru washabiki kwa kuja kutupa supporta, ila tu waandishi wa habari pamoja na mashabiki mtupe supporta kama mlitupa leo, tutafanya vizuri katika mchezo ambao unafuata. Ila tu la msingi, tumejituma na tumepata maelekezo ya mwalimu, tumejitahidi kadri uwezo, tumeweza kurejesha goli, tukapata nyingine. Ni mambo ya mchezo, ila tumefurahi kwamba tumejituma kwa mchezo. I think it was fully deserved that we won the match. If you look at the first half, I don't know how we gave the goal away, but we did. But we had two, three very good chances to score in the first half. Matokeo hayo yameweza kuiwezesha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuweza kuongoza kundi B la michuano hii ya kufuzu mataifa ya Afrika ambayo yatafanyika mwakani. Kutoka hapa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, ni Jimmy Tara wa ITV.